mwanangu. Eh, una dawa nini? Sio dawa. Yameisha. Aliki asubuhi nikiamka najiheshimu kwanza najamkia pili shikamoo mahaba. Ndio maana nimesha zinaenda. Ah, basi nimekakula. Unajua tulikuwa tunakuchora tu. Kuna nchoraje? Ah, sio kukuchora hivyo kuandika. Kwa tunakuangalia na shemeji yako. Ah, yuko ananiangalia. Nikamwambia muangalie yule, akanambia mwenzako anajitahidi kwa waganga huko huko. Ah, mimi si angaiko waganga. Wewe mwanangu wende kwa mganga wewe baba. Mimi ni kwa mganga fanya nini? Wende kwa mganga wewe. Mimi naomba Mungu. Ah. Wewe niacha mahaba kama muhindi. Ah, mwache bwana. Unajua kianka chopla. Unajua kaona nini huyu? Sikaona kitanda hicho. Kwa hiyo ana misi. Sasa hivi mchana. Unapenda. Sema tasa tu. Urole. Sema wewe ungekuwa ndio fresh fresh. Ah, mbona hatari. Wewe Yesu uliyavunja? Ah, kuvunja nini? Na mai. Ah, sasa bwana. Mimi hapa unavyoniona bwana nimetoka kwa Sharukani yule rafiki yetu. Yule bwana ana roho mbaya. Sharukani? Yaani Sharukani ana roho mbaya, huwezi kuamini. Yaani yule bwana mimi namuona ana sura nzuri lakini kumbe ana roho mbaya. Yaani huwezi kuamini mwanangu. Ndio maana mimi nasema yule sio muhindi. Muhindi gani anakula penesi? Kafanyaje? Sasa bwana, yule bwana nimemomba shilingi 5000 tu. Bwana nikopeshe. Shemeji yako hali mbaya. Hauso bwana? Alichonijibu mwanangu anakuambia kanitolea kabisa shilingi 10000 hapa naiona hii. Anakwambia bwana ana demu yake anakuja ndio kwenda kulala guest. Kwa hiyo kaninyimi mimi hapa hela naenda kumpa demu. Nikamwambia mwanangu mwanamke aziki wewe dini yako Muislamu. Ya. Ana mimi juzi nikamwambia je hivi juzi jana tu. Ndio. Sharukani kanunua muhindi. Eh? Hindi kalipaka ndimu na pilipili ile vichumvi fulani hivi vile vya nyekundu. Vya kuchakachua. Nikamwambia baba nipokuchulie basi hata vipunje vile vitatu kaninyima. Hindi. Hindi. Eh bwana eh. Kalipaka ndimu mwanangu mimi sijui nani ana mimba kule. Sasa basi mada akanitoka nani? Nikati ya mimba mtu. Ndotoni mimi na demu mjini. Sasa bwana siku zote mtu akiona mwanamke ndo anakuwa na aibu. Sasa na mimi nikaona shemeji yako asikae mbali nikuombe hela na yeye yuko hapa hapa. Najua huwezi kuninyima. Ah, kwa nini kuja kuniomba hela? Eh mbele ya shemeji yako. Najua yeye akikaa kule ungetafuta sababu lakini kwa mwanamke mtu anakuaga muoga. Wewe za kuomba hela na huyu yupo sijika utaninyima. Ah, wewe naye bwana. Sasa kwa sababu unaona nimeuza yani. Kwa sababu unaona nimeuza. Si ndio hivyo au? Si ndio hivyo maisha kusaidiana. Unataka bei gani? Bei gani unataka? Ah, wewe nisaidie ndugu yangu. Sisi mimi na yeye tukopeshani. Kwa hiyo ulichokuwa nacho wewe fresh. Wewe ndio shemeji yako. Ah, mimi na huyu bwana. Na roho nzuri sana huyo bwana mkubwa. Huyo ndo tini. Huyo. Huyo ndo tini. Again. 500. Hata kama ulichokuwa nacho rafiki yangu hela 500 baba. Tuondoke basi. Twende basi mba. Mimi na tuongea vizuri. Hapa sawa kwa sababu yao. Hapa fresh hapa. Mimi na tuongea vizuri. Kwani haina tatabu mimi na wangu nakushukuru sana mama. Haya. Mbona mshikashika shemeji yako? Mbona mshikashika sasa? Shika lako. Shika lako. Ya nini bwana? Sasa mnashikana. Wewe nini sasa? Sasa anakushikashikia nini? Mbona unakuwa na wivu? Shemeji njoo. Kuna kitu umesikia? Nimesema. Mnali ngumu sana nenda tu. Jaribu kutumia tumia. Naona kama miezi miwili mitatu hiyo hamjaipata. Nenda mama. Wewe mwanangu. Freshi. Umepata damu zako? Hiyo nashukuru. Najua hamna hiyo nyumbani. Rodi lofa. Sio unajua kwanza mimi sijapenda ujue. Sijapenda nini? Mimi sijapenda kufuatana kazini. Yaani mimi tabia kufuatana kazini mimi sijapenda. Sasa mimi umeniacha peke yangu nje na niuma sasa mimi nifanyeje? Sasa kama hujapenda mimi nifanyeje? Wewe mimi kila siku nakwambia kitu kimoja. Wewe mimi nivumilie. Mimi kila mida fulani mimi lazima nitakuja. Unakuvumilia lakini sio njaa. Hasa umeniacha bila kitu. Sasa sijakuandikia namba ya tini wewe. Nimekwambia kama wewe hapo kama vipi piga simu kwa jirani mpigie tini. Wamekataa hapo chazao kila siku na malizia. Kwa hiyo unasemaje? Kwa hiyo ina maana ndio kitu hamna kabisa. Ndio hamna kabisa. Sasa sikiliza kama alivyo shemeji yako alipotoa pale hela ndio hiyo hapo. Ushanielewa? Wewe kama vipi wewe nenda kafanya maarifa hii hapa hii, afu mimi baadaye nije kula. Unajua nini mume wangu? Eh. Nakumbuka 4000 watu tunaodai wenyewe jana tumelala amekuja kutugongea ametukana kwa ajili ya 4000 tu tunadhalilishwa. Lazima turudishe pesa watu. Kwa katika 5000 kutoa 4000 inabaki buku tu. Kwa hiyo ina maana inabaki buku. Nah. Mkaa? Mkaa nini? Sasa kama mkaa hamna. Kwani pale chini ya kitanda pale situlificha lile donge la mkali ile uweze kufanya malifo karibu ndabonda tu. Donge moja alitosha, donge moja anatosha nini mume wangu? Kwani jiko sasa linaelea tu. Bah.
Sasa sikiliza mke wangu, sikiliza nikwambie kitu. Basi kama vipi? Umefanya maarifa, sawa bwana eh? Wewe ukoteza basi hata angalau vijikuni vile uweke pale kwenye jiko ama vipi? Sasa nitapikia kuni. Sasa mboga. Hii buku tunaweza tukafanya maarifa. Mboga. Sawa. Kwa hiyo kwenye unga? Unga nusu 600, inabaki 400. Inabaki 400. Sasa hiyo 400 fanya anunua mafuta ya kula. Ushaelewa eh? Mboga. Mboga sasa si kama kawaida, sasa kama katika mboga pale vali ile dela lako lile. Lenye mifuko mikubwa lile dela lile. Kama yule nani mcheza nani mwimbaji wa msondo mali yule. Vali ile dela lenye mifuko mikubwa. Umeshaelewa? Ukishalivaa lile pale lile nenda kama kawaida kwenye ile taaluma yetu kila duka. Mange kizubaa chukua marage chota maduka matano mke wangu tuna marage nusu. Kwa. Kama. Naongo la akili. Tutaanza kuonekana watoto hapa. Sasa kwa mimi sasa mimi ngafanya maarifa. Alafu mke wangu mimi nasikia watu wanasema mwanamke mwenye ndevu ana bahati lakini kwako si inakuaje? Na bwana sasa mbona kwa mimi nina mikosi? Ah basi mke wangu nenda basi. Mimi naenda tena nani kazini hiyo. Nakupenda sana. Nakupenda. Ah mke wangu mwenyewe mwe. Fanya maarifa sawa? Ah mwanangu wewe unajua siku hizi duniani njaa chochote kinaliwa. Hata tairi la gari mke wangu linaliwa sema halina ladha. Ah. Chumba. Mimi bora ndio pia mianza sana. Mambo. Sambo amenyongea nyongea. Alafu mimi napenda nikiwa narudi hapa huo na fly fly. Sawa bwana. Kwa amenyongea. Eh? Akaletea basi chakula nile basi. Fast mimi nataka niwahi kazini, timu inanisubiri. Mume wangu. Eh. Ile mipango yetu leo imeenda tofauti. Yaani unamaanisha nini sasa? Mena dukani, kila nita kuchukua maharage mwenyewe ananiona. Kwa nikaona nasika macho niache na ile buku haitoi chochote mume wangu. Nani hamna mafuta, hamna mkaa. Majirani wetu wenyewe wamechoka. Kila siku naomba mkaa, tunaambia mtarudishia, amenichoka. Ah, yani mke wangu wewe umeniangusha kishenzi yani. Yani mke wangu unaniangusha na kwa kama sio mtoto wa mjini rafiki yangu. Wewe mke wangu mtoto wa mjini, wewe umezaliwa Muhimbili kitovu chako kimetupwa gatani pale. Yaani unakuwa kama sio mtoto wa mjini rafiki yangu. Mbona unaangusha wewe? Wewe mimi nimekufundisha vipi rafiki yangu? Yaani mimi naona mimi naangusha. Mimi ningefanyaje? Mimi ningefanyaje? Kila nitakutota maharage mwenyewe huyo atoki dukani. Kila nitakutota maharage basi nasubiria. Na ukamda mrefu dukani mwenyewe atajua anataka kumuibia. Yaani mke wangu bwana mambo mengine ya ajabu kishenzi mimi kwenye daftari pale nimekuandikia kabisa hadi ramani nimekucholea. Nimekwambiaje? Ukimwona Mangi anakaza sana na aeleweki. Tembea na sabuni ya unga. Unachukua maji nini pale unakoroga koroga nini? Unajeka mdomoni hivi. Povu linatoka lile unajifanya kama una kifafa. Kama yule Sterling kwenye picha la Baba simatetemeka hivi. Yule satazunguka hivi. Akizunguka tu pale pale unapenyeza mkono hivi. Unachukua malaga yako nusu, unavaa ile dela lako lenye mifuko mikubwa ile kama yule nanili yule mwimbaji wa msondo Mario. Unajaza maharage. Ah, yani sijui vipi mke wangu rafiki yangu. Mume wangu laite mimi ndo maana nakupenda si atu finja. Sasa. Najua una akili sana. Sasa mimi nitakula nini sasa? Dah, see. Kwa unja na kuuma kishenzi hapa. Sijala, ila itoshi mboga itoshi chochote. Mara 10 kungekuwa na mboga ningenunua unga na mafuta. Sasa nitakula ugali mkavu mume wangu. Mimi kunywa uji nimechoka, nimechoka. Uji na michumvi tena bora ingekuwa sukari. Subiri kwanza. Hapa ke. Nisubiri mimi ndo ninja wako wewe. Mimi ninja wako na kuangushaga. Ah tulia. Na kwa mimi ya. Dakika kadhaa tulia. Maliza ile jagi la maji. Umeelewa?
Piga ile jagira maji moja afu utakuja kuniambia ni njaa yako mimi na maana gani? Piga ile jagira moja. Hilo piga moja tu. Piga kama una kwiku hiyo. Afu sikia sasa. Nakuita Zu, unaitika Zu, njaa inakata. Zu. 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 Ehe, Zu. Zu. Ehe, Zu. Zu. Ehe, unaona sasa hapo nabaki kidogo sasa. Oi, muona jita hilo. Muona sasa nabaki kidogo. Sasa hapo malizia hapo mke wangu. Ah, malizia. Malizia nayo. Unajua mke wangu nikwambia kitu kimoja. Hata kwenye vita yani. Kadere songeni mbele wanajeshi. Ukionekana kwenye vita umepigwa wewe bastola ya makalio ujue wewe ulikuwa mzembe. Yaani wewe uko narudi nyuma ndio wewe upigwa bastola ya huko. Lakini wewe hapo wewe kama umepigwa bastola ya kifua unaonekana wewe nganga ulikuwa unasonga mbele. Kwa hiyo mke wangu wewe piga. Piga jagi la maji hilo. Kunywa. Oi oi jita la kike. Oi. Oi mkazuzu watu. Toto la keko hii, toto la ilala. Kunywa, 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 kunywa maji mke wako kunywa. Usiona hapo baki kidogo wewe. Malizia kunguta kabisa. Zu. Zu. Umemaliza? Piga piga kabisa, piga piga kabisa. Yes, kamanda mbingi, kamanda mbingi. Oi, oi, wewe jita wa kike. Wewe jita wa kike. Hapo unajisikiaje kwenye tumbo? Nasikia tumbo limejaa. Tumbo limejaa, Sasa hizo ndo mbinu za kivita. Umeshaelewa? Unasikia njaa sasa hivi? Ndio siku nyingine hivyo hivyo. Kiona hela imechelewa. Kunywa maji jagi moja. Kumbe hata wanajeshi ndo vitani ndo maana na mimi nishangaa waendi chakula na kaa. Wewe kwenye mapicha si unaonaga kwenye mapicha wewe. Unaangalia picha mpaka tunaisha mwanajeshi ajala. Wewe umejifunza wapi? Sije tegemea kwa tumbo langu lingejia hivi. Si ndio hivyo ndo kuwa na mume bora. Kweli naamini. Sio bora mume. Mtu kula chakula. Tumbo lijaye au afanyaje? Unataka kula chakula? Au yaani mtu anakula chakula lifanyaje? Yaani tunashauriwa kula chakula tusife haraka. Ndio maana ya kwanza na aloanzisha chakula kula chakula ni mtu mmoja anaitwa Kifodolilo. Alafu huyo ndo aloanzisha ugali, eh? Nashukuru mume wangu. Poa, basi sasa sikiliza. Mimi narudi nani kwenye mihangaiko sawa. Wewe fanya mambo mengine sasa hivi. Mambo mengine. Nataka unilete mingi ya kuku na utumbo pale. Ah, hela ugali. Hela itakata. Mafuta ya 400 na unga nusu napata 600. Poa, basi fanya maarifa hayo. Chagua utumbo mzuri bwana. Utumbo wa siku ile sio ikoje, sio hajasafisha vizuri. Ule wewe hujajua ule usikumbwa wa data. Mke wangu. Wewe Zu. Zu vipi? Wewe Zu. Tatizo nini? Tumbo. Sasa wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukianza kuchelewa chelewa huyu mgonjwa anashakwambia anaumwa. Tumbebe tumpeleke hospitali atakuja kufa. Kwani nani alokataa? Alokataa nani? Sasa mimi nimekataa. Ndio mbona hospitali asusa basi. Asusa kwa mimi. Basi kwa basi timi. Basi. Wacha ndio kususa. Mimi bingo wa kususa huyu. Basi. Sema Zu. Sema. Nasusa. Basi. Sasa mimi nimekuombea mbebe hapo mweke hapo. Wewe. Mweke hapo. Hapanda hapo kwa mimi. Nini? Huyu mbishi. Sasa na ubishi gani mtu anaumwa nikwambia fanya haraka mbebe mweke. Twende basi. Mimi nitakutia makofi Zu ujue. Sasa utakuja makofi mgonjwa. Anaumwa. Nakupiga. Basi. Mgonjwa. Mimi nishakuombea hapa. Nani? Kwenda twende. Panda. Nani? Sasa wewe mafuta yakiisha utakuja. Banda basi jamani. Baba, gari gani nakuadishi? Naomba mimi gari. Gari na binadamu na kwa. Mbona kwetu vinaendea vizuri hivi? Twende. Haiwezekani haya. Twende. Mnaniacha, mnaniacha. Mnaniacha sasa. Basi mimi ndeni. Basi mimi ndeni. Ngoja mzito ujue mimi nachoka. Mimi ndeni sasa. Namwacha.
Vitu vingine hivi bwana. Unaweza kuja kupata kesi ni ukweli. Sasa hivi imekuaje kuaje jamaa? Pole mke wangu. Hapo naangalia vibaya. Alafu tangu hospitali kama hujambalisha viatu. Sasa mwanangu ungekumbuka saa ngapi pale kwa? Wewe una mapenzi gani yani na mtu anako hospitali mbona mwanzo akope kope kope mpe viatu bwana? Sasa hapa kashafika. Sasa hivi viatu vimpe. Eh ndio ndio uonyeshe uo pendwe. Shimaji pale. Ya, pole sana. Pumzika kwa amani mke wangu. Alafu mume anaongoza zako hivyo hivyo. Nenda ndani basi hapo. Nenda ndani hapo pumzika mama. Acha tena hiyo tabia ya kumsikiliza mtu bila kufikiria. Ungemuua wewe. Na ungemuua kweli? Wewe unaloa mbaya sana wewe. Ipi ushakuona binadamu gani ajala kuanzia asubuhi mpaka jioni anakuja kupewa jagi la maji? Da, maji mengi kiasi kile. Daktari amekwambia kabisa bali. Utumbo unajikunja ukinywa maji kama ukiwa hujala. Sasa. Na tushukuru utumbo umejikunja namba 4. Ungejikunja namba 8 kisheti. Ingekuwaje? Unajua ndugu yangu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua binadamu sisi tunajifunza kulingana na nini? Na makosa. Umeshanielewa ndugu yangu eh? Unajua kuna kitu kimoja. Unajua hata maandiko yenyewe kama unakumbuka kumbuka hivi haraka haraka yanasema na unajua maandiko ya Mwenyezi Mungu hayo. Kuna kipindi Bwana Yesu alisema kabisa, "Eli nyie enyi mnaocheka sasa." Kwa maana nani baadaye mtafanya nini? Mtalia. Sasa na mke wangu ndivyo ilivyomtokea. Akati nampa jagi la maji alikuwa anacheka. Kwa maana baadaye ndio mke wangu akalia. Ah, kuona mimi ni maandiko. Si ndio hivyo maandiko ndio muhimu. Ah. Ila kuna polisi baba. Kumbe utakuja kufungwa au utakuja kuozea jela. Unajua kesi ya kichwa? Kesi ya kichwa? Eh. Kesi ya kichwa. Kama una leseni unajua unafungwa maisha. Kama una leseni utapewa 20,000. Ndio nachokwambia. Sasa ukitaka kumpa mtu maji, tafuta chanzo kwanza, hata kipande cha hindi, mwana bwana, au karanga kipakati cha shime kile bafu ndo namtina jagi zima. Chanzo mimi mwenyewe sometimes naishi hivyo. Mimi ndo mashangu sometimes. Wewe mpiga kafu maji matupu yani. Utumbo uko pomebana namna hii. Alafu wewe wale maji yanapoingia ingia kwa speed utumbo unastuka. Mbona maji chakula hamna? Sasa kuna unatula tu kwa nini? Hatari sana. Ah, pale tumekaa na daktari pale. Sawa. Kasema ndugu yako huyo analomba sana. Tumeandikiwa PFC ya polisi. Yeah. Ah. Wewe mimi nakwambia. Kuna PFC yako kabisa. Ya polisi. Mimi nimeweka. Nakufa wapi sasa? PFC. PFC. Kuna PFC ya polisi. Inaitwaje ile? Mimi mwenyewe si inaitwa nini ile? Ah, sio PFC ya labi? Ah ah. Free pass. Free pass? Eh. PFC bwana. Alabi. Eh hiyo hiyo hapo. Ina maana ukirudia tena hicho kitendo chako, nakamatwa. Unakamatwa? Kweli bwana. Sielewa. Na mimi uwezo wa kustahimili jela siwezi. Sirudie tena bwana. Mimi naenda zangu kule kwa shughuli. Basi poa, kwa sababu tukishaenda kule. Sasa unaenda wapi mke wako anaumwa ndani huko? Sasa tunaenda kazini mwanangu. Ndani. Ndani. Yeye. Ndani. Ndani. Piga na juu yule. Tunakuwa una mke anaumwa unataka kwenda kazini unataka kufanya nini? Shenzi nini wewe? Sangu bwana mimi nimekuja. Ndio. Nimeleta la, nimeleta mzigo. Ehe. Hilo la maana. Ndio. Safi sana. Tena waambie na vijana wenzako. Ndio basi. Wafanya kazi wenzio. Ndio. Waambie mzana wako anataka mzigo wako. Sawa. Kweli kabisa. Hesabu lazima ziletwe. Tena sikitika sana kwa nini wanachelewesha kuleta hesabu? Ndio. Eh? Kwa nini? Wanataka kazi au hawataki kazi? Eh? Wanataka kazi au hawataki kazi?
Kwa hiyo baba umeleta hesabu? Mimi nimeleta hesabu basi wangu. Hilo ndio jambo la maana sana. Tena wewe una akili nyingi. Unashangao umesoma darasa 7 umefeli bila sababu. Kwa nini? Nashindwa kuelewa kabisa. Kwa nini unachosha? Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Ila mimi nimekuja vizuri. Nimeleta mzigo. Mzigo huu hapa basi. Haya ndio maisha. Ndio. Yes. Yeah. Maisha ndio haya bwana. Sasa kwa vile mfanyakazi wangu bora. Ndio. Apate la dunia. Asante bosi wangu. Mimi bwana na wema sana. Acha bana. Mimi sina galo mbaya. Kabisa kabisa. Habari ndio. Acha bana. Sasa asante bosi wangu asante sana. Tena wewe? Ndio bosi wangu. Nataka ndio utakuwa mfuatiliaji. Kwa wale wenzako wote hesabu zote tutakusanya kwa wewe alafu unaniletea mimi. Nashukuru sana. Nashukuru sana bosi wangu. Nakuaminia baba. Ndio ndio. Sawa. Asante sana bosi wangu. Basi baba asante bwana. Haya bwana. Fanyeni kazi kwa bidii sawa? Sawa bosi wangu. Tumechoka kudanganywa, tumechoka kulongo pewa, tumechoka kudhulumiwa. Tunataka haki. Mnamtetemesha ubara. Shalukano unajua sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana. Kwanza sio wenyewe tunazidi kukonda sasa hivi ndio kwa nene. Jua lile tunapozidi kutoka jasho na mwili ndio unapozidi kupungua. Sawa sawa. Sema sasa kuna kitu kimoja ndio nikwambie. Tini. Kingwendo anakumaindi. Huyu msimamizi wetu huyu Kingwendo anakumaindi balawe. Kisa nini anamaindi? Unajua Bayaba aliitwa na Kingwendo. Huyu Bayaba mshikaji wetu ambaye tunauza naye maji. Aliitwa na Kingwendo. Baada ya kuitwa na Kingwendo, kitu alichoambiwa kikubwa kwamba wewe upeleki pesa. Bora hata sisi tunapeleka nusu nusu robo, lakini wewe baba upeleki pesa kabisa. Uo kenda kuchukua mzigo pale ukichomoka umechomoka kimoja. Mwanangu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kingwendo yule pale alikuwa anauza maji kama sisi. Yeye pale nafasi kawekwa tu kama boya fulani ili mali sisi tu tunamheshimu. Lakini kiukweli mimi siwezi kutoka hapa nikachukua hela nikampelekea Kingwendo. Yule pale alikopo seli wota na mimi hapa seli wota vile vile. Wote sisi seli wota. Kwa mimi hapa nataka nipeleke hela mwenyewe ofisini. Sasa mzigo uchukue kwa Kingwendo. Alafu pesa upeleke moja kwa moja ofisini umeona wapi? Yule msiambia kaekwa tu. Kwa namna mzarao. Nikienda kwenye uongozi nikiwa gera hayo ipo atakataa. Wanakataa. Wanasema peleka kwa Kingwendo. Sasa. Napeleka mimi kwa bosi. Sasa namna hii tunaharibiana kazi ndugu yangu. Mimi siharibu. Ah. Alafu kana mimi ujue kama kuna vitu vya kuongea, tuongea lakini sio masuala ya Kingwendo. Ah, sasa wewe usinimind mimi. Mimi ukinimind utakuwa umenimind bure. Mimi ambaye tumefikishe taarifa, Bayaba mimi kananiambia mimi nikufikishie wewe taarifa. Sasa ukinimind mimi mimi hapa nitashangaa kwanza. Mbona kama unanikomalia? Mbona kama unanikomalia? Ah, wala sikomalia. Mimi nakwambia tu. Nakwambia tu kawaida tu kama bana jamaa na mind. Ah, poa basi ndio kama na mind na mind. Hiyo. Na hapa hivi ninavyokuambia Bayaba ameitwa kesho anakwenda tena na Kingwendo. Na issue itakuwa ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo issue ishakuwa kubwa. Sasa wewe sizoba. Wewe acha. Mimi namkomalia kama kawaida na kazi. Mwanangu utaharibu kazi ujue. Unatuharibia hata sisi kazi watu wengine ujue. Kwanza kinifukuza mimi nafikiri nani tena atakuwa anauza maji kama mimi kwa sababu tatizo sasa na sisi wengine sisi ambao tunategemea kazi hiyo. Wewe unaona hapa tulipo tu tumekonda namna hii na hiyo kazi ikipoteza na kwa vipi? Eh, shughuli. Wewe peleka. Wewe peleka. Sasa wewe faida upati. Kwa sababu una upeleki pesa upati faida. Faida unapata. Kwa hiyo wewe unakula msingi paka na faida yote unakula. Na leader tu. Ah, hakika Mungu unajibu maombi. Ah. See. Ah, kama zani mwanangu, mweshe jamani. Ah, kuna haja kweli kwenda kutafuta jamani na vingine. Unachopata unalizika nacho. Ah. See jamani. Kwa wangu sasa kuna kitu kimoja pale ujue pale nimeona mashoga zako pale mnapiga piga story nikaona sio jambo jema tuyaongee mambo yetu. Umeshaelewa eh? Lakini kuna kitu kizuri sana ambacho leo. Kitu gani? So leo, yani ile tukio limetokea jana. Sema jana mimi nikasema ah jamani ngoja kwa nitulie kwanza. Si unajua jana nilikuwa nimeenda kuangalia mpira sana nimechelewa kurudi na mwenyewe ulikuwa umechoka. Umeshaelewa bwana mimi kuna kitu hapa nimekuletea mara moja najua leo mimi sendi kazini. Na kuona tangu za kazi hujavaa. Ah leo sijavaa nguo za kazi. Nitavaje nguo za kazi? Leo mimi hela ninayo. Ah baby huyo.
Kama hela mimi nishapata tayari na ndio maana nakwambia sina taabu leo ya kwenda kazini. Umeona bwana? Mzigo. Yaani maliza utaupa. Sijamaliza mzigo. Wewe nisikilize kwanza surprise yangu mimi. Alafu nitakuelezea nakupa surprise alafu ndo nitakuelezea kwanza. Fumba macho. Eh. Shirika mikono yako hiyo. Afungua. Ya kwako hiyo. Hizo hela mwangu umepata wapi? Nakwambiaje hiyo hela ya kwako? Yaani mke wangu leo ndo nimeamini watu wanasema ukiwa na mwanamke wako ana ndevu. Kweli mwanamke atakiwa na ndevu ana bahati. Wewe mke wangu una bahati. Eh, haki ya Mungu tena bibi wangu. Napenda sana. Kama unifaji. Nadhani nakupenda sana mwanangu. Yaani unishindi mimi. Sasa hizi hela hizi? Miezi mingapi hatujashika hela kama hizi? Ndio maana nakwambiaje? Au umezulumu? Ah, mimi sijazulumu mke wangu. Ndio maana nimekwambia mimi na bahati. Hii hapa hela unavyoiona hii. Yaani juzi mke wangu alivyoniambia unataka kwenda kwenye sherehe afu dela una shilingi 20,000 ndio imeniuma sana. Eh, yaani jana ilikuwa kama zari. Yaani natembea tu yani kama zari na ikutoa 20,000 chini. Yaani kama nimewekewa mimi. Sasa yupo hiyo sasa kalipe dela shilingi 20,000 kalipe dela. Sitaki tena unidai. Naenda kulipa la shule 15,000 na hiyo. Hataki. Wanachukua 5,000. Kumbe umenidanganyia. Kumbe dela shilingi 15,000. Hiyo 5,000 usafanya maarifa. Hiyo yeke akiba. Naweza likatokea lolote. Naweza akashangaa unaumwa mtu na kwa matatizo. Sawa? Fanya hivyo basi. Fanya maarifa, sawa? Basi chakula tisa za nyama robo. Eh, leo Jumapili naenda kuangalia mechi ya Manchester na Man City. Mama wangu umefly. Ah, usijali mke wangu. Ah, mashoga zako kokona hapo na mimi bwege. Mashoga zako kokona. Mashoga zako kokona. Wewe dada vipi wewe? Kwa nini sishtuke sasa? Mimi nimelala nakuta mtu. Hapa sija kulikuwa hamna mtu. Sasa mimi nimeshtuka na kuona ghafla. Kwa nini sishtuke sasa? Mbona mimi nimekuja muda tu hapa nimekugusa kakaangu unaona kimya? Wewe dada sikiliza bwana. Wewe na maana mimi wewe hujakuepo hapa. Mimi naona kuna kitu ghafla tu kinakaa. Mimi lazima nishtuke. Na mimi nimekuja tu kukusalimia hapa kwa nia nzuri. Ngoja nikwambie kitu kimoja dada yangu. Yaani sio kirahisi rahisi. Yaani mimi naangalia TV hivi remote nimeshika mwenyewe afu naona station zinabadilika. Lazima nishtuke zinabadilika vipi? Sasa wewe umekuja umekaa. Si ndio wewe? Dada jiangalie bwana, sio fresh bwana ulivyofanya. Mimi nakwambia kabisa ujue. Wewe sio kirahisi rahisi tu ulivyokuja kukaa hapa. Tena una bahati ujue majirani ujue kama wangekuepo hapa anatuangalia hapa, wangekuwa wamekushangaa sana wewe hapo ujue. Wangesema da kweli lingo kabadilika ujue. Ujue nimebadilika ujue. Jeshimu sana dadangu. Mimi nimekumind sana kiukweli. Basi sikiza tuachane na mimi nimekuja kwa vitu vingine kabisa. Wewe unajua ulivonishtua wewe. Unajua mimi kitu kilichonitokea kwenye maisha yangu. Kuna siku nililala kama hivi dadangu. Mimi sikufichi. Nimejipumzisha nini kajichanganya mtu kaja kukaa ghafla kama hivyo. Mimi nikashtuka kama hivi ulivonishtua ile. Ha! Ile hewa yangu ile ikampeperusha mtu mpaka nyuma ya nyumba huko. Yule mtu kafa ujue nimepata mimi hapa nimepata kesi serikalini. Sema serikali ile pale kesi wakaifuta kaona ah kesi kama hizo je kutokea mtu apeperusha na hewa ya mdomo. Sasa na wewe unataka kunipa kesi nyingine serikali wataona mimi nafanya kusudi. Basi kakaangu samahani kakaangu. Umeelewa? Lakini msijajia hilo mimi nimekuja tu kukusalimia hapa. Sababu mimi nakufahamu wewe. Wewe unanifahamu mimi ndo nani? Nakufahamu ndio. Sasa ngoja nikwambie kitu. Sheikh kuna siku moja. Ah, ngoja nikwambie kitu kwanza. Wewe kweli unaweza kunifahamu. Unajua mimi kazi zangu jio kwenye magari. Pengine nimekuona kwenye daladala au pengine nimekuona kwenye gari binafsi. Ah, mimi nimekuona wapi wewe? Kuna siku hivi moja nilikuwa napita. Maeneo haya nilikuwa napita. Ah, pita mimi simfahamu. Rafiki yangu anaitwa Tina Sharukani, ndio anauzana mali. Sikiliza basi kwanza. Nilikuwa ninatembea, umeona? Nilipokuwa natembea, nikakukuta hapo nini na moyo ulikuwa tunapishana, umeona? Baadaye nikageuka nikakuangalia kutokana na nini? Kutokana nilikopo nimekushangaa, umeona? Nywele zako staili yako, umeona? Nikakushangaa. Katika kukushangaa, nageuka nyuma nakuta nini? Kumbe nilikuwa nimedondosha pesa zangu. Pesa? Pesa ndio. Nilipokuta vile, baada ya muda nikakuona unakuta hela zangu kuondoka nazo. Hela? Lakini mimi kama mimi nikafikiria nikakuona kwamba wewe ni mtu ambaye mwenye mawazo. Sasa ndio maana leo nilipokuja hapa kunisikia kwa sababu ya mawazo yako. Unajua bwana, kuna vitu vingine vinachekesha na kufurahisha kweli. Kipi kikushikishacho? Sasa kweli dada yangu kweli mimi naokota hela zako wewe. Kwa nini usije kuniuliza bwana kaka nimeokota hela zako? Sasa hilo ndio tatizo kaka yangu. Kwa sababu gani? Ndio maana leo nilipokuja hapa
nilipokugusa ukusikia. Ndio maana hata ile siku ile ambapo nilipokuwa nimekuona nilikuwa na mtu mwenye mawazo sana. Kwa hiyo nisikutaka nini? Kutaka kukuchanganya, umeona? Na ndio maana nilipokuona tena umelala hapa nikasema nije nje kukusalimia. Na hilo jambo tu la kawaida kibinadamu. Sasa kushangaa kaka yangu unaweza kunifokea na nimekugusa kabisa. Naweza nikakutajia hata ziko shilingi ngapi? Ndio shilingi ngapi? Ziko kwa shilingi 20 ukumbuki. Ah, kweli. Mimi nishaiokota 20,000 ndio. Sasa, hapo hapo. Kama kweli wewe umeokota shilingi 20,000, si ndio? Mimi hapa nimeokota shilingi 20,000 na umesema za kwako. Kwa nini wewe usije kuzichukua kama hela za kwako? Ndio maana nikakwambia hivi, nilikuwa nakuona wewe mtu mwenye mawazo sana. Ndio maana ile siku ile nilipokuona vile, ulikopa ni akili zako kama vile yaani umechanganyikiwa, umeona. Kwa hiyo hata uweze kuota zile, nikasema nikuachie tu kwa sababu sisi ni binadamu, tutakutana siku yoyote ile kakaangu. Kwa mimi nimefanya makosa? Ah, hujafanya makosa. Basi asante. Kama kuna watu kama nyinyi wenye moyo dadangu, basi sasa asante kama kweli umeniona mimi nimekuta hela zako na uganiachia na kweli nilikuwa na shida. Asante bwana. Haya, usijali. Ndio hivyo bwana, ndio mwanzo wa kujua na nisamee kama nimekukela. Haya, mimi naitwa Kausar. Kausar. Mimi jina langu naitwa Lingo. Kibiashara biashara kiuniuni watu wanapenda kunitania Lingo aka yangu ananiita kifukuru kwinyu. Bakamenye Lingo alina maka, ukipenda mtaalamu wa kususa kuku. Ni wale kuku wa nini ni watanipa vitamini gani? Haya basi kakaangu, acha mimi niwae kudukani maana nimetumwa muda sana. Ah, sawa, haina noma. Haya, na mimi umeniamsha hapa na mimi ngoja niende nyumbani, maana nilitulia tu. Haya bwana, siku nyingine. Haya, barikiwe. Haya. Haya bwana. Pour me some way. Join me tonight. Surround me with your happy face. Share some fun stories, stay up all night. Surround me with your friendly face. Then look at me when I'm not aware. Then unajua mimi na haraka hapo juu barabarani hapo juu ya maji yake kwa shaisha. Hizi gari zangu nne hizi mimi nishamaliza maji haya. Achia Mungu na kwafie. Kwani kakaangu una soso wa nini? Hai dadangu mimi lazima niwe na haraka kwa sababu hii biashara watu unajua mimi natakiwa nipeleke hesabu hii. Basi sikiliza, naomba kwanza unisikilize, biashara yako nitanunua yote leo. Ah, masiara dada. Kweli? Ah, niambie basi dadangu umenitia nini yani? Basi sikiliza. Yeah. Naomba mikono yako mamoja. Yeye yeah, mimi nikupe mikono yangu? Ah, sasa hayo dada hayo masiala, hayo mambo mengine. Sasa mimi wewe mimi sikujui. Sasa mimi nitakupa vipi mikono yangu jamani? Hatujuani. Naomba kweli kakaangu. Ah, na siku hizi kuna Ebola. Sasa mimi nitakupa vipi mikono dadangu? Je, haya maisha tuangalie. Kwa hiyo shida yako mikono tu? Au basi kama umekataa, sawa. Nisikilize. Kwambia kitu. Kweli tangia nimekuona pale njiani. Sio kama ni mara yangu ya kwanza kukuona. Ila hii ni kama mara ya 4 au 5. Lakini kwa sijui nitakupatia pataje na wala ni kwa sijui kwamba nitapata lini muda wa kuzungumza na wewe. Kiukweli kaka yangu umetoka kupenda sana. Dada wewe umenipendaje mimi jamani? Na imani inatoka kwa moyo wangu. Ah, hivi vichekesho hivi. Wewe umenipenda mimi? Nakupenda zaidi ulivyo. Sasa mimi mbona mimi na wewe tuendane? Kwa sababu yani unajua kuna vitu vingine vya ajabu. Unajua wewe mwanamke au sio bwana, siku hizi wasichana nyoa na machaguo yao. Unajua kila siku kuna chaguo. Siku hizi mnapenda sio wanaume warefu mpaka wawe na body ya katiki. Sasa labda mimi tutaendana mimi na wewe. Sio kama yani mimi sipo, yani ni tofauti sana na wasichana wengine. Ah, sasa wewe mambo haya mimi ufupi usindakuja kukuharibia ukoo. Si ndio mnavyosema nyenye? Eh, tuaje baba mwingine. Sasa unanipendaje bwana dada? Basi sikilize. Sasa kushikana mikono hivi hapo. Sikilize kwanza. Unajua mimi hapa nani bana? Mimi najulikana hapa. Basi sikilize ndio kwanza. Nakupenda. Sasa mimi dada unanipenda afu mimi na mke sasa. Afu mimi mke wangu natoka naye mbali sana. Sasa sawa, ndio tunaanzisha mahusiano mapya haya. Mahusiano? Ndio. Da. Sikiza nikwambie, ukiwa na mimi, nisikize kwanza. Eh. Ukiwa na mimi, nitakufanya yani upendeze, maisha yako yawe mazuri, utaache biashara, nitakufungia biashara nzuri. Ndio hivyo watu sio na dharau, watu wafupi, ufupi ungekuwa ulemavu, kujua mimi ningetembelea magongo. Mimi dada ujue wewe unanipa wakati mgumu. Yaani sasa unaambia niambia wewe kuhusu zoezi hilo. Yaani sasa umenipa jukumu kama labda bwana wewe Lingo fanya zoezi la kuvunja baraza la mawaziri, yaani ndio hiyo ulivyonipa wewe. Ndio zoezi gumu. Nisikize nikwambie kitu.
nikubalie afu utaona mimi nitakufanyia nini katika maisha yako. Ila mimi na mke ujue. Mke wako atajuaje kwani? Eh? Anaweza kujuaje mke wako? Usijali, utakuwa na mimi afu utakuwa na mke wako. Nakupa siku mbili. Sawa. Ufikirie. Utakapopata jibu utaniambia. Mnena. Usinitafute mimi ndo nitakutafuta. Vyovyote utakavyojisikia wewe moyoni mwako utakavyonifikiria mimi nitakuwepo. Sawa. Yana maanisha nini sasa? Nisikilize. Kuna sehemu nataka niwahi, kwa hiyo tutaonana, tutaongea, sawa? Itakusaidia. Asante sana. Sasa tutaongea kwa simu. Sasa tutawasiliana vipi sio hata simu nini ujanipata namba? Sikiliza ngombe. Yaani utakaponifikiria mimi nitakuwepo, sawa? Eh. Yaani moyo wangu sikia tu kama unanihitaji, mimi nitakuwepo, sawa? Kwa hiyo ukinifikiria tu mimi utatokea. Asante dada, anti. Eh? Ah! Na kweli ananipenda. Ni mtu akinifikiria tu anakuja. Mapenzi mazito. Ah, hata siamini rafiki yangu. Au ile nyimbo Profesa Jay kanitungia mimi ni za lamentari ile. Ah bwana eh. Ah. Ya, hii bwana hii ndo. Mtu ukiwa na bahati yako na bahati yako. Kama una bahati una bahati. Ukivuka barabara utakuta unagongwa na gari la ajabu ajabu Peugeot. Lakini kama una bahati yako unaweza ukamka asubuhi ukagongwa na ama. Sitajili. Ah, mtu ana hela ukasahau pa kunywa soda. Jamani. Eh, yani ndugu yangu akwambia leo kunywa soda. Ukitoka hiyo hapo hiyo kunywa soda nyingine. Hiyo siku lazima nikae na kopo pembeni. Ehe. Ndugu yangu akwambia leo wewe kunywa soda. Mm. Kwa sababu gani unajua ndugu yangu? Yaani mimi nimepata bahati sana. Unataka kujenga? Ah ah. Kujenga sasa inafuata. Inaweza kawezekana kabisa kama mimi kujenga vile vile inawezekana kabisa tutajenga. Mm. Eh, ndugu yangu. Unakopo niambia bahati ndo? Ah, yani kuwezeka labda. Yaani unamaanisha bahati, yani sio bahati ya kuje bahati ile. Ah, yani bahati. Ah, bahati. Zari. Gazari. Eh, ndio. Nikasema au Profesa Jay kaniimbia mimi ile nyimbo. Zari gani tena? Ile zari la mentari. Nile. Nimetokea wakati mimi na njaa. Nikatokewa na demu mkali. Story ishajielezea sasa. Ah, na maana umepata demu mkali mwana. Mhm. Mama nimekwambia imekuwa kama bahati kama mtoto wa Swahili nikapata zali kapanda kwenye ndege. Lazima uhadisie. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Eh, kwa hiyo ndio maana nikakuita wewe ndugu yangu nikuombe ushauri. Kwa sababu mimi nilichokifikiria zaidi mwanangu ili tutoke. Mimi nataka nimwache mke wangu. Yaani mwache mke wako kwa ajili ya mwanamke mwingine tu. Eh, umekutana naye hata umjui na unataka kumwacha mkeo. Ah, lakini mimi ninachotaka ndugu yangu mimi na wewe maisha fa nini? Maisha yabadilike kabisa. Maisha mazuri ya nini wewe acha uboya bwana? Unafikiri mwanamke atakosa bwanake? Mwanamke mkubwa umekutana naye kiasi hicho kama wewe jinsi ulivyo hivi. Sasa kama angekuwa na bwana na maana asingenipenda mimi. Ah, wewe una mke? Naye. Kwa nini usibaki na mke wako? Ah. Acha ujinga wewe. Lakini ndugu yangu tuangalie maisha. Sasa tuangalia maisha. Anashasema demo mkali. Leo utamchukua utaenda kuishi naye, sawa? Lakini baadaye yule lazima kuchenjiwe maisha yako yote magumu. Ah, utakuja kupigwa bure. Mwanamke mjui leo leo tu unataka kumwacha mke wako sababu mwanamke mwingine tu pembeni hivi. Hiyo akili matope. Basi wewe ndugu yangu mimi sikuelewelewi. Basi wewe cha msingi kama vipi acha soda hii. Kama una jeuri acha soda. Acha soda sasa. Ila mimi mwanangu poa. Usiniambie tena hizo taarifa. Poa, mimi nimekuelewa lakini mimi ila wewe umelizika na maisha. Lakini maisha haya sio mwanangu. Tafuta wewe mwenyewe, sio mwanamke anaela yeye ndo kaishi naye. Mtafute vipi sasa lakini ndo maisha na pale. Wewe maandiko yenyewe yanasema kwa Mungu anakupa siku yoyote ile anayotaka yeye. Ndio mimi kashanipa. Wewe umelizika na maisha. Na nikisikia taarifa umeachana na mkeo, unjue mimi na wewe unjua ndugu unakufa. Ah, kama vipi mimi naachana naye bwana? Mimi nimeona kabisa zali fresh. Ndio nimekwambia. Wewe unamwacha mkeo? Sasa kumwacha mkeo. Wewe unaenda wapi? Kaa hapo hapo unywe soda wewe unamwambia wewe. Unakaa. Wewe unaniachia soda mbona unanikomoa? Bora wewe unakuwa unashindwa mtu kaa unakaa hivi kabisa mtu unashindwa. Utakuja kufa wewe. Kufa na nini? Sasa mwanamke unamjua? Namjua yeye si kaka. Ana ukimwi wake hapo. Anakuletea ukimwi huyo. Ukimwi ndo nani? Ndio huo sasa ukimwi unakupata wewe. Sasa unamwacha mke wako mzuri mbona unaenda kufuata ukimwi? Wewe unavyofanya sio vizuri. Kama vipi hizo hiyo soda hizo mpe kaunta soda yangu. Soda nini? Hiyo hapo usinywe mpe kaunta soda yangu. Ah, ndio maana kuna watu member vya damu vimezaliwa vingi hivi hapo. Ah. Mm. Enda kujigongesha na gari pale. Eh, kajigongesha. Sasa hiyo ndio akili kuliko kumwacha mke wako. Hiyo ndio akili kajigongesha baba. Kajigongesha.
kajigongeshe na kajigongeshe. Wewe hapo unakwambia kajigongeshe. Ah. Nenda. Wewe una roho mbaya. Wewe ndio una roho mbaya unataka kumwacha mkeo uchukue mwanamke mwingine mshenzi wewe. Unajua bwana undugu. Umeshaona bwana ukisikia kwenye matatizo pale ndio utamwona ndugu yako nani. Sawa sawa kabisa. Unachoongea ni sawa ndugu yangu. Umeona? Kwa sababu hata kitenesi kidunde dunde vipi akiweze kikamzidi chua. Kweli kabisa. Kwa ndo wame asema mimi ndugu yangu mimi siwezi kukuacha wewe. Ona maneno sana. Umeshaelewa ndugu yangu bwana. Lakini ndugu yangu leo tini mimi kaniuzi. Kwa sababu jua mimi nimetoka kwa tini. Nimemwomba ushauri afu kaniuzi. Ushauri wake mimi sijauelewa kabisa. Tini wetu tini wetu. Huyu tini ndugu yangu. Kwa hiyo ushauri gani ulikuwa unataka wewe? Yaani unajua kwa kawaida siku zote mwanangu, wewe unatoka jasho afu mimi nataka kukuhamisha nikupeleke kwenye IC. Utaki. Wewe sijui utakuwa mtu wa design gani. Umeona sasa bwana? Unajua bwana mimi ndugu yako mpaka sasa hivi unavyoniona mimi nimepata bahati nzuri sana. Pata bonge la zali mwanangu. Sawa sawa. Ana pesa zake mwanangu. Afu kaniambia bwana wewe ukinikubali mimi tukienda sawa, yani maisha yako yatabadilika. Du. Hey. Kumbuka una mke lakini ndugu yangu. Hiyo haijalishi mwanangu kwa mimi na mke. Hey, mwanangu. Yaani haijalishi, mbona vitu vya kawaida mwanangu? Yaani ile pale demo anataka kunitoa mimi hapa, ndio maana mimi nakuja kukuomba wewe ushauri. Wewe una mke. Sasa kama una mke, ukisema ujenge mahusiano na yule moja kwa moja, huko mke wako unaweza mtampeleka wapi au atakuwa wapi? Wewe mwanangu unaona sharukani tunavyoteseka mwanangu. Kwa hiyo unaona laa tunavyouza maji tunahangaika juani pale. Basi wewe mchune tu wewe mwanamke. Ni mchune? Eh. Usimtafungwa. So mchune ngozi hamna. Yeah. Yaani wewe unachotakiwa sasa cha kufanya. Kwa sababu mkeo usinae mke wako. Hilo kweli. Na kumwacha noma. Sasa cha kufanya wewe mwanamke kwa nakuletea pesa. Anaita yaani chochote anachokuletea wewe mwanangu unachukua unapeleka kwako. Unachukua unapeleka kwako. Hata mke wako atashangaa kwa sababu kwa biashara za sasa hivi za maji zilivyokuwa ngumu. Au fupi pale unaingia na 300,000, unaingia na 500,000, maana smartphone mzee analipeleka hivi narudisha hivi mwanangu hatari. Sasa tatizo liko moja ujue. Yule demu anachotaka yeye kama vipi eti mimi niishi naye kabisa ndani. Yaani hilo ndo tatizo sasa. Anataka kuishi na wewe ndani kabisa, yaani kwamba uame kabisa nyumbani kule. Yaani mke wako tena uachane naye, uishi na yeye. Eh. Hapo si mimi nitakushauri vipi maana huko ulipotoka huko ushauri wa huko na ushauri ndio kwa mimi sasa umeruka mavi umeingia kwenye migojo. Au mimi kuna wazo nimelipata. Kwa sababu unajua siku zote kwenye ndege hizo ukavuta sigara, umeshanaelewa eh? Sasa. Na mzungu akilia machozi yatoke kwenye macho anashika pua. Kwa hiyo sasa hapa cha msingi mimi naona kwa nini yule mwanamke mimi asinipangie nyumba? Alafu unakaa na mkeo au? Yaani mke wangu namwacha kule kule. Alafu yule ananipangishia nyumba. Siku anajua anataka kuja, mimi naenda kwenye ile nyumba. Nishakuelewa. Hapo nishakuelewa. Sasa ni kwamba namaanisha kwamba siku ambazo wewe yule mwanamke unataka kukutana naye ndio unakwenda kule alipokupangishia. Kwa hiyo huko nyumbani unaweza kaaga vyovyote bana, mimi naenda mkoani mara moja, naenda kuona ndugu, naenda kufanya nini? Au bana nipa hiyo siku za mkoani. Du. Ah, poa tu bana. Unaendeaje? Kiukweli bana, unajua kuna kitu, kuna siku pale uliniambia kwa nitafakari. Sawa, unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri. Kwa sasa uliniambia nitafakari mimi alafu nije kukupa jibu. Kwa kweli nimekaa mimi mwenyewe nimediscuss, nikafikiria, nikaona nisije nikapoteza bahati. Kwa sababu hizi ni fursa ambazo zinatokea, huwezi kujua Mungu amekupangia wapi wewe utoke katika maisha. Na nikaona si vyema kulipiga teke fuko la hela. Unamaanisha nini kusema hivyo? Hamna, unajua wakati mwingine sisi tunalalamika Mungu anatuonea, alafu fursa zinatokea hivi alafu unakuja unazikataa, mwisho wa siku unakuja kumlaumu Mungu. Inakuwa sio jambo jema kwa kweli. Kweli? Kwa bwana mimi nimetafakari, nimekubali ombi lako. Kweli? Haki ya Mungu nakwambia. Asante sana. Asante sana. Niambie. Na watu wananisifia sasa hivi kiukweli. Yeah, napendeza sana. Na kuongezesha kwa sababu sijai kuvaa shati nyeupe. Na kitu kingine, mimi nimekaa nimejifikiria kiukweli. Nimekaa nimetafakari kwenye kichwa changu. Nimeona unipangie nyumba kama ikiwezekana. Hilo halina shida, hata leo nakupangia. Kweli? Kwa sababu penzi litakuwa huru. Okay. Kama mimi nashukuru sana kama utanipangia nyumba kwa kweli. Kuna dalali mimi nimeshaongea naye. Kuna dalali mmoja anaitwa bwana Alphonse Chenga Chenga. Yupi mwenye kiwaraza yule au?
Na hii kuna dalali fulani mfano anaitwa Alfonso ana kiwaraza hivyo. Ah, so yeye mwenyewe ni mwembamba hivi. Anaitwa bwana Alfonso. Ah, yuko makini sana kiukweli. Yaani amenitafutia amesema hiyo nyumba ni nzuri kabisa. Ah. Nyumba iko bado mpya. Haijapigwa hata rangi kabisa. Basi, sawa. Bii nikupatie pesa kidogo hapa ambazo ninazo. Sasa mimi naomba vipi unajua? Mita yetu ya Manzese mimi naijua. Unaona bwana, twende tukakae sehemu unipatie hizo hela. Ah, okay. Mimi Manzese nakujua. Sawa. Umeshaelewa? Kwa hiyo twende tukakae sehemu nini utanipatia? Ah, baby. Kwa sababu kuna dada mmoja alikuwa kaunta akapolwa. Haina tabu. Shika kiuno. Kuna babangu wenu unazidi kunyongea tu kwenye haya maisha. Yaani sura yako unaweza kusema baba huyu da bado nakumbuka msiba wa mama. Eh? Wanangu. Aga mambo akaja kukuta. Hiyo ndio. Mimi nilitoea kuishi na mama yako. Ni kwa nani na mama yako kweli? Kuishi kama hivi. Tabu. Inanifanya nafika mbali sana. Sijawahi korofishana na mama yako. Hajawahi niparua na makuta. Hajawahi nisalamu. Matatizo madogo madogo yale yali kuwepo, haya kuepeki, lakini haya kusababisha kwenda tafulani. Lakini kwa sababu Mungu aliamua kumchukua. Ndio nasema Mungu kampende zaidi. Hiyo ni kweli. Ila baba, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe ni babangu. Na mimi sasa hivi ninavyokuangalia sasa hivi maisha ya huzuni tena yashakwisha. Yaani sasa hivi wewe niamini mimi. Sasa hivi maisha ya huzuni, usikae tena kihuzuni huzuni. Sasa hivi nimekuja na habari mpya kabisa. Wewe fly. Unasema nakwambiaje, maisha ya huzuni ndio bye bye. Mwanangu. Mwanangu. Habari njema kabisa. Nakwambiaje? Wewe fulai. Yaani wewe fulai. Yaani kitu kilichokuja nacho hapa kitu kiko sawa. Kweli? Yaani nakwambiaje, niamini mimi. Mshana bwana, baba sasa hivi maisha yetu yamekuwa mapya kabisa. Yaani hapa muda sio mrefu hapa mimi nakupromosha kitu. Unasema kweli mwanangu? Nakwambiaje, muda sio mrefu hapa mimi nakupromosha kitu. Hapa kuna nafasi ya kuweka sumi. Kuru swimming. Sumi hapa, sumi la kuogelea na kwake hapa upande huo. Umeona? Hapo tunajenga swimming. Mwanangu. Ninaota, ninaota. Ndio maana nakwambiaje niachie mimi. Sasa baba, mimi ndio maana nimekuambia ufly, mimi mwenzako nimepata mwanamke. Sasa mbona unanyongonyea? Mbona unanyongonyea sasa? Yaani. Nilifikiri. Yaani. Umekota arumati. Nikafikiri labda kaokota sahabu. Ukiokota arumas ni furaha kwa moja kwa moja. Ukiokota sahabu ni furaha ya kwa moja kwa moja. Sasa wewe mwanamke unasimama ukota, umepata umeokota mwanamke. Mwanamke unajua kwamba tabu. Una uhakika gani? Kama umeokota mwanamke kimeo. Yaani wewe anajielewa. Yaani ana pesa zake, ndio maana nakwambiaje kashenga hakikisha mimi namuamini kila kitu yani. Au wewe baba unapenda kukaa maisha kila siku. Wewe angalia chakula chako hicho. Hivi kweli hivi namna hii baba? Unasema ukipata kiungu kipya, kiasha manu sikitupe. Hiki kimenibeba, kinanifanya na mimi nisiende peku peku. Kinanilea. Kwa hiyo siwezi kukisharau wakati maisha mapya bado sijayaona. Kwa kiatu hichi sicho, hichi kama kiatu, hichi kama basi ulio cha imalage. Ila zamani watu wanapanda nyuma, ndio hichi kiatu hichi. Hili toyo la mwisho kabisa, hii ana logo. Taratibu chacha. Hala sinakwambia kweli. Mwenzako kia kutokelezea, wafijana wale mnusha kutokelezea. Kusima, ananarogi, ananarogi yake. Kwa hicho natoka nacho hicho, hichi analogi hichi. Hichi kiatu analogi. Ndio jina lake kinaitwa analog. Sasa mimi nakuletea digital. Muda sio mrefu. Kinakuaje cha digital kinamtai? Chenye kiko labda wanaita nini? Wanaita simple. Simple Adidas. Mana. Ulikuwa mwingine. Sasa
Eh, leo hapa. Eh, utafanya chochote kitu. Eh, mwanangu. Mwanangu. Bwana we, utafanya chochote kitu. Eh, kwesi, eh pesa sabuni jalo. Amesilikuwa. Mara wangekuwa nafua. Eh, wachungu singetakata, mara hizi singetakata sana. Masifaji wangetakata sana. Sasa hii mwanangu wewe. Nunua leo chakula cha mchana. Yote hii chakula cha mchana wewe tumia hichi leo chakula cha mchana. Nini sasa? Yote hii ni chakula cha mchana. Wakati hii naitafuta kwa jasho. Alafu sio cha mchana, cha mchana. Sasa hivi wewe una hela unataka. Wewe cha mchana. Eh, uongee vizuri. Ama chakula kia. Eh. Itakuwa ufuru sasa. Nini nikioteki? Jumutu. Nini? Iba yote ya mpaka Christmas. Nakupa nyingine na kutumia usiku na kutumia nyingine. Kweli? Eh. Alafu yule mchumbangu kasemaje? Kama utapata ujuzi wote kuna mtu kajitokeza. Hey. Sawa. Kasema yeye amtafutie fundi glopu. Oh, fundi glopu. Ushakumuona fundi glopu? Fundi glopu. Eh. Sasa nakuacha ukae na hilo swali. Tafuta fundi glopu, maisha yatakuwa mazuri zaidi. Bwana. Umeamka? Ndio, ndio kabisa yeye. Ah, sasa mimi nimekuona pale umepumzika na nini? Sasa nikaona sio vema bwana, wanasema usimwamshe aliolala, utakuja kulala wewe bure. Kwa hiyo ndio maana nikaona ngoja nikuache kwanza. Vipi lakini? Poa, nimelala hapo nashtuka sikuoni. Nikasema labda utakupo kwa nje na nakutafuta na kukutapa. Nataka kuna sema nataka niende kidogo hivi, kuna rafiki yangu nataka nikaonane naye. Sasa yuko yupi tena? Ah, wewe umjui. Umjui lakini mazungumzo naye muhimu sana. Eh, muhimu sana. Swali lakini. Swali. Bora naambia wewe nirudi, nirudi sijui nini nirudi. Ah, nawahi tu kurudi. Tunajua tena abiria shunga mzigo wako. Eh, sasa sikiliza kwanza nikwambie jambo moja. Baadaye hapa atakuja madalali wale. Nipigie simu. Sasa mimi mwenyewe nimwangoja nimeona amechelewa. Alafu na muda unazidi kwenda. Kocha msingi atakuja, wao wamebakisha hela kama shilingi 40. Ah, kwa baadaye saa ngapi sasa utakuja? Ah, mida sio mirefu wanao. Mimi nimwasubiri sana, aliniambia nakuja. Sasa kila nikikae naona hawatokei. Ah, basi ina shida, nitawalipa. Sawa? Nyumba simeiona mwenyewe. Nzuri. Eh? Nzuri sana. Sasa usiniangushe. Sio unakuja hapa tena unaanza kuzingua tena unakuja kunilaumu mimi. Inakuwa sasa jambo jema. Busu linahusika sasa. Sawa, bye. Busu linahusika. Busu. Basi tumeenda. Au tumeenda. Eh, au nisema. Mbona naona kama nikitoka kuna watu wataingia. Yaani ndio hofu yangu mimi. Bye. Asante. Ah. Eh. Ndio hivyo nimekwambia. Napata wiki sasa naenda wiki ya pili. Mungu simuone nyumbani. Mimi nashindwa hata kuelewa nampata wapi. Usiwe na shaka sana. Wewe tu sio unakuwa na pesha sana zibeba. Ila hivi jamani kule unaweza kukaa wiki mbili, wiki nzima hujamwona mwenzako nyumbani afika kwenye meza kimya zibeba. Nisame mama, ndo isha tokea sami ndafanyeje, mimi wangu kenda hapi, nimeenda kwa rafiki yake chini, anaambia hayupo. Yule mwingine shirikani sijui naye anasema hajamuona, sami si mtafanyaje mama mimi. Nisikilize. Yaani bwana mwanangu ukui tatizo lako. Kwa sababu kwa mtoto mdogo kila siku napo ulipo shakuwa mtu mzima. Siku na wala uliambiwa na wazazi wako kwamba kama dogo malizeni, kubwa lilete nyumbani. Sasa hili sio dogo, ni kubwa Zubeda. Kwa hiyo unakaa nao tu nyumbani mwanangu? Sasa mama kama sehemu yupo kwa na sinipe taarifa. Kaondoka nyumbani ajaniachia chochote mama, mimi ninavyokuambia hapa nashindia uji tu. Usijali hayo mwanangu. Cha msingi ni kumtafuta tukajua wapi alipo. Mambo mengine yatafuata. Umeelewa? Usitaki kumshutumu mtu na hata hujajua kosa lake nini. Ila tufanye mchakato mmoja. Wewe ukitoka hapa endelea kuuliza kwa marafiki zake. Sawa, na mimi nikitoka hapa nitaenda kuuliza kwa marafiki zake. Na nitaendelea kutafuta sehemu zote. Ila cha msingi tu, naona kama tungeenda polisi. Tungeenda polisi. Eh. Sababu polisi inatusaidia nao. Unaweza kuniuliza wiki nzima ulikuwa hapa utaniweka ndani. Cha msingi, wewe mwanangu mkubwa Zubeda. Kwani una watoto gani hapo ulipo? Kwa hiyo siku unabaki kwa mtoto tu, unarudi mtoto tu. Unashitaka kukifanya ukifika pale useme kama ana wiki. Unaona? Wewe ungepata na siku tatu, siku ngapi nilikuwa natafuta tu najua hapo kwa marafiki zake. Lakini mpaka leo siku ya tatu na mtu
kajaonekana, ndo kabidi kutoa taarifa. Ila kama uwezi, najua utaweza kwenda kuboronga maneno. Mimi nitakwenda kwa polisi. Ila wewe nenda kwa afisa kaulizi, ila mimi nitaenda polisi. Basi ni wacha niende kule darajani manzetsi, labda naweza nikapita rafiki zake wanaouza maji wengine labda walimuona. Sawa mwanangu sija, ila tembea kwa makini. Uwe makini sawa? Barabara ninakokwenda sio na mawazo kwa ngora magari nikaja kukosa yote. Mama acha tu. Lingo yani ananiua mimi. Yuko ndani. Zubeda, kwani unataka kuelewa? Basi kama uwezi kaa hapa. Unataka kumtafutia matatizo, sawa? Mama nitakuwa makini. Kiwa tunawakabizi kazi, unaweka mjini, wanaishi na wake zao, lakini bado wanaleta problem. Nadamu wana. Hey, halo. Bayaba. Hey, wana, kwanza habari yako. Misha zinaendaje? Okay, sasa bana. Hawa ndugu zako bado wananisumbua. Halafu ngoja nikwambie kitu. Tusikilizane basi. Ndugu zako wananisumbua. Halafu wao nimekukabidhi majukumu. Kwamba ufuatilie pesa zote. Sawa si sawa? Sasa mbona kimya? Hey, bwana, maisha Tanzania yamekuwa magumu sasa hivi. Hakuna nishi zote. Mimi ndo naweka mjini. Nikiwatimua halafu wanafanya nini? Watafanya nishi gani? Sasa naomba kitu kimoja. Fatilia, na kabla hujafuatilia na kuomba kesho haraka sana uje hapa. Fatilia, kama utapa fatilia ukipata hizo pesa nilete. Umepata hujapata lakini kesho njoo mapema. Haya basi poa. Mwanangu, mimi nimekuita. Nadhani unashangaa ila mimi naomba tu usishangae. Nimekutia kitu kimoja tu. Hivi, unataka Lingo atoke yuko wapi? Nani, Lingo? Yaani Lingo toka alipoondoka pale kwenye kazi zetu zile tunazofanya siku zote. Ni muda mrefu sana sijamuona. Nikwambia kitu. Hoja kipindi kirefu sana mwanangu anahamika Lingo amuone nyumbani. Sasa nikaona wewe ni mtu wake wa karibu. Mimi nikuita nikuulize. Sasa mimi nilijua labda Lingo ndo yuko huku nyumbani amepumzika labda kwa mke wake. Ndio mimi nilivyoelewa kutokana na kazi zetu zile tunazozifanya kule barabarani tunauza maji kila siku. Nikajua labda moja kwa moja Lingo sasa atakuwa kapumzika labda kajipa mwezi au miezi miwili apumzike baadaye endelee na shughuli zake kama kawaida. Kwa sababu mimi Lingo sijaonana naye mara mwisho nimeonana naye alikuja kuniomba ushauri tu. Kanaambia bwana mimi na shida zangu nikamsaidia lakini katika ushauri pamoja na tulifarakana kidogo ushauri wake uliniletea mimi sikubaliana nao baada hapo alipoondoka tena mimi sikuonana naye tena mpaka hivi leo. Sasa mimi nashangaa wewe leo unaniuliza mimi kuhusu Lingo. Mimi najua Lingo yuko nyumbani. Sasa atakuwa yuko wapi Lingo? Sababu mpaka sasa hivi hajulikani alipo. Haonekani nyumbani kwake na yeye ndio rafiki yake anambia hayupo. Mimi nishike lipi sasa? Kwa sababu wewe na chini ndo rafiki zake wakubwa. Unaposema kwamba wewe hujui, unafikiri nitasema nini? Ikiwa mwanangu kashatafuta kachoka. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja mama. Alishawahi alishawahi kuomba ushauri kwangu mimi Lingo. Lakini ushauri wenyewe huo sina uhakika na sio ndo atakuepo huko. Na hata kama yupo huko mimi sipajui alipo sasa hivi kwa sasa hivi. Una mali mawili sikuelewi. Wewe una mara sijui ushauri kama nipo katika nipo kukoko. Mama wajua nini nipo katika kufikiria nafikiria kwamba huyu mtu atakuepo kule katika ule ushauri aliyokuwa ananiomba kwa sababu mara mwisho mimi nilikutana na mimi akanambiaje kuna msichana ametokea ana uwezo anataka ampangishie yeye sehemu aikae naye aishi naye yani. Inawezekana labda akawa yupo huko kwa mwanamke ujue. Sema hata kama yuko kwa mwanamke mimi sipajui kwa mwanamke bado still itakuwa yale yale siku kwenye kumtafute tu. Sasa sitaki nikwambie. Mimi namba tutaendelea kumtafuta Lingo. Wewe unapotoka hapa unapofika kwa ulizia kwa rafiki zake, tena ulizia kwa wewe tini, muulizie naye tini. Unaona? Upata taarifa yote niambie na mimi huko naangaika kivyangu. Upata taarifa yote nitakwambia ile tushirikiane. Polisi mlienda polisi. Ndio maana nikwambie hivi, wewe angaika. Pata taarifa niambie na mimi nitaangaika kivyangu pata taarifa nitakwambia. Kwa sababu nimekuuliza hivi kwa sababu unajua hizo kazi za polisi tukiziingilia itakuwa issue.
Lakini ndio hivyo, tutasaidiana sawa, haina shida. Mimi nitafanya juu chini, kama nitafanikiwa kumuona basi nitapeni taarifa. Haina shida. Asante. Mimi nakwenda. Haina shida. Upata taarifa tu niambie. Na sawa. Tunapishana njiani kama hatujuani. Aka, hebu nisikilize basi kwanza. Kwa hiyo unakuwa hivi lakini, kwa hiyo ni yako mimi unijazie watu au? Sio unakuwa hivi. Wewe umeondoka nyumbani mpaka sasa hivi apata wiki ngapi? Hujaniacha na chochote. Mimi kazi yangu kuomba kwa majirani mpaka amenitoa. Sasa hebu nyamaza basi. Ndio maana nakwambia wewe ni yako unijazie watu. Mbona unalalamika? Wewe unajua kama mimi na matatizo mume wako. Kama nimepata matatizo ungejuaje sasa? Sio kama mimi siulizi. Wewe siku hizi nasikia umepata mwanamke huko anakupa kila kitu. Nini? Unanidharau mimi, uniletea matumizi. Yaani mimi sielewelewe. Mimi nashinda na njaa toka jana nimesikia. Sasa usitie huruma. Nisikilize basi, mimi na tatizo gani ambalo wewe mimi nataka nikwambie? Sasa unapenda kulaumu tu. Sasa unalaumu siji bwana antena uloziwa mbovu. Angalia kwanza nje kwenye antena hamna kunguru labda na waigasi. Wewe nisikize mimi, mume wako anataka nikwambie nini mimi? Basi mimi shida yangu nataka tuende nyumbani. Ah, mimi nyumbani siwezi kuja. Mimi bado na mipango yangu. Nisikilize, mimi kweli na mwanamke kama unavyosikia tu. Unaona kumbe kweli. Unataka kunijazia watu nini sasa? Ina maana mpaka tuajae, mbona unataka kunitia aibu? Mimi yule mwanamke ninavyokuambia kwa taarifa yako, yule mwanamke mimi simpendi kabisa, yani simpendi. Mimi nakupenda sana wewe, lakini kiukweli yule mwanamke mimi nataka nimchune. Nikishamchuna, mimi na wewe tuje kutanua. Wewe uone sasa. Sasa unataka maisha mazuri. Mimi sitaki kutanua, mimi nimeridhika na hali yako. Kwani wewe nimekukuta na maisha mazuri? Hivi tumchune mtu. Maradhi nao nataka uje kuniambukiza mimi, sitaki. Mimi nakupenda wewe mume wangu. Sitaki. Maradhi hayampati maskini na siku zote yatima adeki. Mimi ndo ninavyokuambia hivyo. Umeshaelewa sijui? Hayo maradhi usio na tatizo na Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua mimi natafuta. Wewe usijali. Nistaki. Maskini siku zote adeki. Wewe nisikilize mimi basi kwanza. Hebu niache. Sasa ni yako nitia aibu, mbona? Mimi nataka twende nyumbani. Nisikilize basi zuu. Mbona unakuwa hivi? Mbona unakuwa hivi lakini? Wewe niache mimi, naenda kufight kwa yule mwanamke. Mimi nachuma na kuletea wewe. Mimi sitaki, mimi shida yangu twende nyumbani. Wewe unaona lami kuuza maji kila siku nyumbani. Wewe unaona lami kwa siku za maji? Ah, unaona lami kila siku kuuza maji. Kwa ajili twende nyumbani. Mimi si nilikuwa mweupe kama wewe kuuza maji jua kali, mimi nimekuwa mweusi namna hii. Nimekupenda hivyo hivyo na rangi yangu. Ah, so namna hiyo bwana. Hebu mimi nakwambia hivyo, niache nikafight. Sitaki twende nyumbani. Nisikilize basi. Wewe zuu, wewe unajua kwa nini Watanzania tunazeka? Unaelewa kwa nini Watanzania tunazeka? Mimi sijui. Kwa sababu ya jua, jua ukikupiga kila kati lazima ukunje uso, na siku zote uso unakunja na hivyo mtu unazeka. Achana na mimi. Niache, hebu kaa. Acha. Mke wangu, naona umejipumzisha pumzisha hapa. Unapenda raha wewe. Kwani feni sipo ndani mpaka uje kupunga upepo hapa? Umetoka wapi? Aya. Sasa unaniuliza tena mke wangu unatoka wapi kwa kweli? Yaani hata uniulize hata salamu. Umetoka wapi? Hebu achaga wivu wako bwana. Ndio maana nakwambia una wivu wa kijinga jinga unajua. Acha mambo hayo bwana. Ujenijibu swali. Umetoka wapi? Haya, kufanya maisha. Ngoja nikwambie sasa. Kuna kipindi nilikuwa nakwambiaga na uzauza maji. Wewe mwenyewe si unajua? Sasa kuna watu ambao wanawadai, kuna mmoja huyo bwana ndo namdai zaidi. Sasa ndio kuna naenda kumfuatilia bwana. Ya Mungu mengi bwana Hamadi. Nakutana na njiani huyu hapa huyu. Wewe sikaanza kutimwambio. Kati mwambio. Nimemkimbiza akaona mimi kibonge. Ah, na mimi nimekunjuka. Mimi sikuwa nakimbizana na magari kule kwenye kuuza maji. Nduki nduki. Sema akatumia tekniki moja huyo ya hatari. Kaenda kwenye daraja la Manzese pale, kapanda juu. Na mimi nikasema huko huko ndo namkamata wale wapiga picha tu atanisaidia kumkamata. Sikajitupia chini. Na unene huu nikasema mimi nijitupe chini kule mwanzangu nije kufa. Ndio yeye kaniacha. Lakini nikasema wewe ipo siku ndakukamata. Umechoka? Umechoka? Sana. Wewe umechoka na yeye. Umeona? Hebu galete maji basi mke wangu. Galete basi maji ya kunywa. Kaete maji. Nakuletea. Sasa ndio maana nakwambia kaniletee maji. Nakuletea. Wacha usubiri. Yaani mimi mume wako nakutuma uje kwa heshima na taadhima na adabu, unanyanyuka unaenda kuletea maji ya kunywa. Nakuletea nimekwambia. Sasa ukalete, mbona unang'ang'ania hapo unanitumbulia macho? Sasa kalete maji. Sasa unataka maji. Ndio maana nakwambia mimi nataka maji. Una hakika unataka maji? Basi hapa itakuwa vita maji maji sasa, ile tunafundishwa darasani maji maji. Sasa nimekwambia kaniletee maji sasa. Mbona kwa mjinga mjinga mke wangu kaniletee maji? Ndio na kiu. Sasa. Ah, mbona kuna mambo ya ajabu ajabu bwana.
Mke wangu, naona umejipumzisha pumzisha hapa. Unapenda raha wewe. Kwani feni sipo ndani mpaka uje kupunga upepo hapa? Umetoka wapi? Aya. Sasa unaniuliza tena mke wangu natoka wapi kwa kweli? Yaani hata uniulize hata salamu. Umetoka wapi? Hebu achaga wivu wako bwana. Ndio maana nakwambia una wivu wa kijinga jinga unajua. Acha mambo hayo bwana. Ujenijibu swali. Umetoka wapi? Haya, tufanye maisha. Ngoja nikwambie sasa. Kuna kipindi nilikuwa nakwambiaga na uza uzamaji, wewe mwenyewe si unajua. Sasa kwa kuna watu kuna wadai, kuna mmoja wewe bwana ndio unamdai zaidi. Sasa ndio uko unaenda kumfuatilia bwana. Ya Mungu mengi bwana Hamadi. Nakutana na njiani huyu hapa huyu. Wewe sikaanza kutimua mbio. Kati mwambio. Nime mkimbiza akaona mimi kibonge. Ah, na mimi nimekunjuka. Mimi siko nakimbizana na magari kule kwenye kuuza maji. Nduki nduki. Sema akatumia tekniki moja hiyo ya hatari. Kaenda kwenye daraja la Manzese pale, kapanda juu. Na mimi nikasema huko huko ndo namkamata wale wapiga picha ndio atanisaidia kumkamata. Sikajitupia chini. Na unene huu nikasema nijitupe chini kule mwanzangu nije kufa. Ndio yeye kaniacha. Lakini nikasema wewe ipo siku ndakukamata. Umechoka? Umechoka? Sana. Kweli umechoka na ile. Umeona? Hebu galete maji basi mke wangu. Galete basi maji ya kunywa. Kaete maji. Nakuletea. Sasa sina maana nakwambia kangetee maji. Nakuletea. Wasi usubiri. Yaani mimi mume wako nakutuma uje kwa heshima na taadhima na adabu unanyanyuka unaenda kuletea maji ya kunywa. Nakuletea nimekwambia. Sasa ukalete, mbona unang'ang'ania hapo unanitumbulia macho? Sasa kalete maji. Sasa unataka maji. Ndio maana nakwambia mimi nataka maji. Una hakika unataka maji? Basi hapa itakuwa vita maji maji sasa ile tunofundishwa darasani maji maji. Sasa nimekwambia kaniletee maji sasa. Mbona kwa mjinga mjinga mke wangu kaniletee maji? Ndio na kiu. Sawa. Mbona kuna mambo ya ajabu ajabu bwana? Kunywa. Sina kiu. Kunywa nakwambia. Sina kiu sasa. Wewe usinitanie. Kunywa. Kwa nini unanisumbua ningeenda ndani? Mimi hapa sina kiu. Njoo hapa unaenda. Wapi bana? Njoo. Kiza nikwambie. Uliko nijivu zui sisele wacha nikwambie umesikia? Nini unambie nini? Wama nafiko umetoka kwa rafiki yako? Mimi si nimeka mwenye. Leo umekutana na mke wako? Uongo? Ujiambia kwa mwateko ni chune mimi? Ilo si nime tumeongea barabarani mimi na mke wangu. Ujiambia kwa mwateko ni chune? Nimemwambia. Kiza nikwambie. Ndiyo. Mimi ni jini umenielewa? Na sichuniko. Oh, Yakobo. Usije ukajidanganya siku yoyote, ukajua kama mimi nitachunika, umeelewa? Ndio. Na mali zote ambazo unazozitumia zinatoka ujinini, umeelewa? Ah, jamani. Na kila kitu unachokifanya mimi nakifahamu, umeelewa? Ni sawa. Sasa kiza nikwambie. Sawa. Mimi sichuniki. Umeelewa? Ninaelewa. Nakwambiaje hivi? Nikikuona tena na mahusiano na mke wako, ndio utajua mimi ni nani. Utajua mimi ni jini subiani. Au jini maimuna umenisikia? Achana naye yule, achana naye. Na ole wako nikuone tena umesimama na msichana yoyote ile. Umeelewa? Niambie kilichokuleta hasa kitu gani hapa? Wewe ulinitupa mimi ukaona mimi ukanita kabisa mimi takataka. Leo kimekuleta nini? Sasa wewe rafiki yangu mbona unakuwa hivyo rafiki yangu? Wewe nisikilize mimi nimekuja kufuata nini sasa hapa? Rafiki wewe tangu lini mimi na wewe? Tangu lini marafiki? Wewe mimi unijui mimi? Tunajua na vipi? Wewe si tulikuwa tunauza maji yote mwanangu wewe? Lini mimi nimeuza maji? Au wewe lini umeuza maji? Shahidi wami rafiki yangu, mimi na wewe tunajuana kabisa. Shahidi lami ile pale. Umeshaona bwana? Wewe nisikilize mimi rafiki yako nimejia nini? Wewe una tabia mbaya. Tusameane ibilisi tu ndugu yangu kanipita. Wewe kunikataa mimi wewe? Matendo yako uko nayo yaona kiatu una. Ndio si ndo. Hapo ndo ulize sasa. Hichi kiatu kimekuaje? Haya, kwa nini kiatu una? Si ndo ile neno wewe ulivoniambiaga, kanaambia wewe ndugu yangu nisikilize. Asiosikia la mkuu, uvunjika guu na mimi ndo nikataka kuvunjika mguu. Sema kile kiatu ndo kimesaidia. Ah, kwa hiyo kabla hujafunjika mguu kiatu kimetoka. Kiatu ndo kimetoka sasa. Umejiwai ha? Yaani mambo ya Mungu, Mungu sana anakusaidia yeye mwenyewe pale kwenye majaribu. Si ndo maana ikaimbwa ile nyimbo mapito. Kinini kinaendelea? Kinaendelea ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu. Mimi naomba unisamee yote yani yaliotokea. Lakini msaada wangu umekuja hapa yule mwanamke sio. Yaani mwanangu yule pale mwanamke, yani anabadilika. Lazima
Wanawake sasa hivi kuna nani tujujui? Yule mwanamke wako yule anzaleta ushauri msingi. Ushauri vizuri. Mchumba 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 mpaka mkaa mke na mume. Sasa wewe unakuja kukutana naye ukubwani, lazima kubadilike badilikie. Na wewe uko na mwanaume huyu, kesho uko na mwanaume yule. Sina maana hiyo. Sina maana hiyo. Sio ubadilikaji huo. Wewe ungetakiwa unisikilize kwanza. Ukishanisikiliza ndio unajua kabadilikaje. Yaani kubadilika labda kimfano vipi kujue? Sasa kubadilika si ndio hivyo unavyozungumza mimi? Sio kubadilika hivyo. Yaani huwezi kuamini. Anakuchenchia au unaosha vyombo. Bora ingekuwa kwa kuosha vyombo. Ana unapikilishwa. Bora ingepikilishwa. Kageuka jini. Mke wangu kabadilika kawa jini, huwezi kuamini mwanangu. Wewe. Eh, kabadilika kawa jini. Jini au jiniazi? Nakwambiaje jini kanitokea ile kafanya hii. Kimetokea kikombe hapa cha maji. Mimi nikwambia naomba maji ya kunywa mwanzako na kiu, kafanya hii. Sasa unatishika nini? Ah, wewe usifanye masana na jini wewe. Si ndo nakuhadisia sasa? Mimi nisha pigwa gari. Hey, wewe. Misha muona jini hivi live. Umemwona wapi wewe jini? Jini? Mimi nimemwona. Wapi? Kwenye video. Niache nende. Angoja wewe njoo. Kwenye movie la Arnold Terminator jini anageuka uji. Yule anatengenezwa. Sio jini mwenyewe, yule anatengenezwa. Anatengenezwa live kabisa nimemwona. Nani? Jini anabadilika na kwa uji. Kuna sehemu kuna mwanamke anafunga gate kabisa hivi gate. Umeona ile gate hivi? Jini kapita hivi kama uji. Ikana Sabastoro kwa sababu Bastoro ilikuwa sio jini ndio imenasa kwenye gate vende. Ah, sasa ngoja nikwambie. Sio jini wale jini wale wana act. Mimi nishaona lile picha linaandaliwa la Terminator. Wakachukua unga wa ugali ndio kulitengeneza ile jini la uji. Wakachukua unga wa ugali wakasonga, afu wale madirector ndio wakaja na nani unga kahawa ule. Ah, wewe baba muongo. Ile jini mweupe, sala ngia kahawa, kahawa si nyeusi. Yule baba jini mweupe. Wewe unaona baka alipoingia kwenye nini kwenye helicopter? Alipoingia kwenye helicopter hivi. Sio na uji ulipoingia ndii, afu kama yule jamaa. Jamaa kamufu. Ndio maana nikatoka picha la jeni. Bonga picha la jeni. Asio jeni Terminator hii. Terminator hii. Sasa sio yule. Mimi mke wangu kageuka jini kabisa akafanya hivi kikombe kimetokea hapa. Wee. Ila mimi mwanangu kinachoniuma sana. Dah. Kiatu changu. Nimekiata yenyewe nimekiacha kiatu changu. Kashakigeuza uji hicho. Yaani ndio nikakiwai ikiwezekana kiatu. Sasa usikize. Wewe unaona namba yake? Ndio tumia WhatsApp kila mmoja. Watu kiki download ni dai. Nani sikia, kiatu hakina namba ya simu. Kiatu changu siku zote mimi nimeishi na kiatu changu. Sijawahi kiatu changu mimi kukipa namba ya simu. Lakini kama kiatu kingekuwa ningekinunulia simu. Mimi mke wangu kashanishauri sana bwana kinunulie kiatu chako hata simu ya tochi. Bwana kusikia tumbo limetokea wapi? Tumbo? Hebu njoo kwanza. Wewe umekula nini? Tumbo. Wewe tini? Tini! Wewe tini wewe? Tini! Atongea kwa ana heshima na adabu. Heshima na adabu. Heshima na adabu. Oh, heshima na adabu. Heshima na adabu za kifaula. Anatokea ghafla kama chupa, katokea ghafla kama chupa. Inawezekana. Walivyo kati makubwa mimi. Moyo wangu wapi? Moyo wangu wapi? Moyo ndio kulia. Mbona muona jini? Nimpigie shemeji.
anipige. Shemeji kwani. Ana pocha na amna. Wana pocha ningejua nipige. Wana pocha inabia? Nguvu za majini, za majini, za majini, za majini, za majini. Niwezesheni kizu cha miale ya moto. Yesu. Bwana Yesu. Nacha mimi nakusaidiaje? Mimi nakusaidiaje shemeji? Mimi mwenyewe huko nilipotoka nimetoka kwenye masaibu makubwa sana. Shemeji, nikwambie kitu kimoja. Mume wako msamee. Ndio alivyokutuma hivyo. Msamee, mrudiane mwishi kama zamani. Yupo kwenye matatizo makubwa sana. Hivi mtu ni msamee kwa mtu anaishi na mwanamke mwingine huko. Kila mtu anajua, niachie la kula nyumbani kaondoka mimi ni msamee. Sasa sibu angekuwa anaishi na mwanamke. Mume wako anaishi na mwanamke. Mume wako anaishi na jini. Jini mimi nimeona leo live. Mume wako ananihadisia kwamba mimi bwana sasa hivi uje mimi naishi na jini. Sijui amemwomba glass, sijui kaleta maji, sijui ya uji, sijui nini na nini. Jini katokea mbaa. Jini kapaka anja. Hapo hapo. Na kutokea nini kawaida yake anatokea ghafla tu sana. Lakini ndua. Kidogo naweza nikaamini maneno yako kwa sababu ninashangaa. Mume wangu nimetoka naye kutoka shule. Leo yeye akunisaidia place ya nyumba. Sasa ndio kwa ananipenda mwenyewe. Kokote tunaenda wote. Ndio uamini sasa kama hii dunia daa ulimwengu shujaa. Yaani mume wangu kwa hiyo leo jini ndio amemrudi mpaka kanichukulia mume wangu, si ndio? Eh, sasa si akili sio yake mwenye mume wake sasa ana akili ya jini. Mimi nimeongelea mume wako kwa ulimi hapa na kule kana supply. Msamia uli kwenye hali yake uwe naye hapa ndani. Sasa shemeji tutamsaidiaje kama hivyo? Ndio bana, ndio mtu tuje. Hey, vipi tena shem? Nisikia. Hey! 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 Ah! Eh, shemeji. Ni bana. Shemeji wako jana nini? Nina kukuja nini mimi? Wewe shem. Shemeji kwa kwako. Kwako, kwako. Huko nilipotoka huko, wenzako nimetoka kuwapiga. Mkeo na rafiki yako Tini. Usiniambie. Tabia kunipatapatia sipendi.
Na wewe hapo nakupa onyo. Naam. Ukiendelea kunitangaza mambo yangu ya huko ndani hapo unayafanya. Nitakachokufanyia utajuta. Sawa, sawa. Umeelewa? Nimekuelewa mke wangu. Na labda nikwambie kitu kingine mke wangu. Kwanza ni sawa sawa ulichokifanya. Sawa kabisa. Kwa nini watu waingilie mapenzi ya watu? Mapenzi yetu mimi na wewe yanawahusu nini babu eh? Eh? Ah, ku babu eh. Tena afadhali ulivyowakomesha. Mhm. Eh, kwa nini waingilie mapenzi ya watu? Sisi wenyewe mapenzi aku wenyewe babu tumekaa mimi na wewe aku. Ah. Hmm. Tena na waisai na waisai kwa nyusi ningewapa tusi. Hey. Ah bwana. Wajishauri. Ah, wewe unaingilia mapenzi ya watu. Ya nini kuingilia mapenzi ya watu? Inawahusu nini kuingilia vitu ambavyo havihusu yeye? Yesu tuone Yesu jamani. Maana umesema kwenye maandiko yako atakayeliita jina lako au atakayebisha hodi baba, wewe utamfungulie. Kusumbuana kuna kwa hasara na kusumbuana kuna kwa faida. Maka matatizo haya kuwa ya mtu mmoja. Leo kwangu, kesho kwako, kesho kwa mtu. Kametokea matatizo la kunichanganya. Unamkumbuka mwanangu huyo rafiki yako? Kaniambia baba mambo gako sasa gatabadilika, utakula vizuri. Na hakikisha ni nyumba yako natengeneza vizuri. Kweli mambo kaanza kunyoroka. Kweli unashaini, kweli unashaini. Usee, unasababishwa sana na ukame wa pesa mwana. Kweli pesa. Pesa inasababisha mtu usee uje spidi. Ndio. Lakini kama na kijana anehangajika. Usee nenda kwa mpangilio. Chuliona nilikuwa kuisine kabisa. Nilikuwa mbaula mwanangu. Sasa hali hii inasababisha roho ya korocho. Roho gani? Ya korocho. Naomba nikutume mwanangu. Uende kwa mchungaji yoyote. Imani yangu shetani hana mamlaka. Mungu hajawahi tuahidi yeye kwamba atakuja kusaliti kunyosha mikono kwa shetani. Shetani kitu kidogo. Mungu yuko juu ya kila kitu. Hakuna kisichowezekana mbele za Mungu. Bali sema tutoka na uwezo wako huwa nge, hata nyoka, hakuna kitakachowashuru. Sasa nakuomba uende kwa watumizi wa Mungu waliojaliwa, wachungaji wa kiroho. Wachungaji wa nini? Wenye kiroho. Hata kama yule mchungaji kwa kijumla aliyekamilika. Sasa shetani akimwona tu bila nachanganyikana huyo. Sasa. Akitaka kuangiwa na nyumba ya moto huyo ana kiroho. Sasa. Sio wale wachungaji wenye maajabu ajabu kuhamisha milima nini na nikumbe kapata utaalamu huko. Anaponya kumbe mtumishi tu wa shetani. Lakini nataka walio kamili. Sio wachungaji masharubalo. Sawa kula. Uende waambie senga. Anajua sema senga mwalulesa. Senga nani? Mwalulesa. Sasa. Anakuomba ukatoe huduma nyumbani kwake. Kuna tatizo. Basi mzee wangu kuna tatizo. Kikweli mimi niuma sana. Lakini lazima nitaenda. Bila shaka ni nguvu za ibilisi. Sasa lini na wapi ibilisi Mungu akanyosha mikono kwa ibilisi? Kidogo rafiki yangu mtundu mzee. Nani? Rafiki yangu. Hapana. Sio mtundu kwanza. Maisha kuna wengine na roho chafu. Kuna roho ya kwa nini? Kwa nini? Kwa nini sasa? Ile roho ya kwa nini? Ndio sinachosababisha. Umeona? Hapo zipo kwa nini? Kuna roho ya kwa nini?
wa malaika kwa binadamu tanzo. Ndugu yangu, ndio ndio. Yaani kulingana na matatizo yangu na wewe ulivyoniita huku chocholoni huku, ndio ndio. Yaani bado unanichanganya kabisa. Bado sijakuelewa kipi ambacho wewe kimekufanya unitoe kule nyumbani na kunileta hapa. Sawa sawa, najua sana. Mimi nimefikia kwa muda mrefu sana. Ni kweli. Nimekuleta huku kichochoroni sio kwa sababu ya labda kuja kuna nini, mimi kujiangalia angalia madude. Sawa sawa. Madude, kuna madude gani? Ni simbe na matofali ninazungumzia. Ah. Bwana, mimi nilikutana na mzee wako, mzee Senga. Ah. Baba. Mzee Senga. Unajua bwana, mzee Senga kiukweli yule mzee bwana ana ukorofi. Mimi nimeenda nimemwambiaje baba? Mimi mke wangu kule ana matatizo, mara akatumwengea mke wangu, mara unamwona kati mwingine anashika ujauzito kabisa. Mara utakuta mtoto mara kageuka kuku. Umeshanielewa? Mara mauzauza mtoto kageuka mbuzi. Eh, mimi nikaja kumwelezea fresh bwana Senga, mtoto sometimes anageuka kuku, sometimes yani anajifungua mauzauza mara hivi. Yeye simuelewi. Yaani mimba zake inaweza kashika miezi miwili mwezi wa kwanza. Sasa kanifukuza. Sasa ndio maana mimi alivoniita, akaniambia bwana rafiki yako ana matatizo sana. Sawa sawa. Sasa bora tufanye juu chini. Mpeleke kwenye maombi. Ukaombewe. Yaani ukiombea wewe vizuri wewe, matatizo yote yanakatika haya. Ah, kanisa lile pale juu pale sio pale. Ah, sasa ndugu yangu itawezekana, unajua? Unajua bwana, wenzako wamepata shida na yule. Mimi hapa ni kweli kwa sababu mimi hapa mimi mlokole. Akija hapa naweza tukampiga kwa jina la Yesu. Ndio maana mimi nimekuja kukuita kukuambia kwamba baba yako kaniagiza twende kwa mchungaji wetu. Sasa bwana Ansi, kuna kitu kimoja. Mimi naonelea hapa cha msingi. Umeshaona bwana? Mimi nikawasubiri nyinyi nyumbani. Ah, nyumbani eh? Nyinyi muende ili mnadi anione kule. Akishajua mimi sipo tu. Litakuwa tatizo. Sawa sawa. Sasa kuna tatizo bwana mkubwa. Mimi sina kukumbukaga wewe, kuna siku moja maskani watu wakakuchokoza pale wauni. Wauni wakakuchokoza, wakamwambia tutakupiga mawe, ukaambieni rusheni hayo mawe. Kweli wauni kila mtu akachukua jiwe lake akakurushia. Si ulisema pale katika jina la Yesu mawe yageuke vitumbua. Yote yanageuka vitumbua. Mimi nakujua wewe. Wewe mimi nimekukaa. Siku moja tena. Kuna mama mmoja akaja kuleta kisu. Arusha likisema kwa jina la Yesu mtakatifu. Nikaishia hapa kile kisu. Afu kile. Lakini sasa Yesu wako ndo namshangaa. Ulivyomlilia miaka yote akupe hivi. Kakuacha hapo hapo. Hapo sasa hapo ndo na sasa bwana mdogo. Kutoka Shanga na Yesu. Mimi na wewe kwa sawa ujue. Mimi na haya bwana. Haya bwana. Haya basi. Bwana Ligo. Karibuni jamaa. Karibuni sana. Asante sana. Baba mtungaji. Karibu sana baba. Asante sana bibi. Karibu sana baba mtungaji. Asante sana. Vipi? Salama. Naendeleaje? Ingawa jua kali lakini sio mbaya. Sawa sawa. Mavazi yetu haya. Sasa karibuni sana jamani. Mtungaji. Rafiki yangu Ligo. Naam, naam. Hapo ndio nyumbani kwake. Sawa sawa. Ana matatizo. Sawa sawa. Kwa naomba tumuombee. Ah, labda nimfahamishe kwa baba mtungaji. Mimi labda umenisahau. Lakini wewe nakufahamu kwa sababu nilikuwa nakujaga kanisani japokuwa nilikuwa na mpaka nichapwe ndo nakuja kanisani. Unajua watu wengi pale ndio. Sawa sawa. Mimi ni mtoto wa mzee Senga. Mzee huyo. Sawa sawa. Unajua pale kanisani watu ni wengi ndugu yangu. Na maana nikuwafahamu wote na kwa mtiani kidogo. Kwa mchungaji kiukweli ana matatizo. Anaishi na jini. Naishi naye, yani sio yani naishi naye kabisa. Yaani mama mpaka tunavyoongea hivi, mimi naishi naye. Hakuna linaloshindikana mbele za Bwana. Amen. Naomba nikwambie kitu kwa kuhakikishia kitu hicho. Hakuna jambo linaloshindikana mbele za Bwana. Sawa sawa. Sasa hapa kwenye hapo ningeomba tuimbe nyimbo moja hivi. Ah. Baada hapo tufanye maombi kidogo. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako, baba. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone, walisifu jina lako. Oh, thank you Jesus. Watu waone, walisifu jina lako. Oh, baba. Oh, thank you Jesus. Oh, thank you Jesus. Oh, shakara papa papa.
Oh, thank you, Jesus. Oh, Baba, tunakukabidhi mikono yetu kwako. Kwa sababu umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na hakuna kitakachotudhuru. Nimekuja ndani ya nyumba hii. Leo huyu jini anatawala nyumba hii. Nataka nimtoe. Lingo nilikwambia nini? Mimi huyo ndo kaletwa na huyo wameletana. Wako na nichokoza. Na huo mmoja mmoja. Huyo ndo kaletwa huko ameleta mwenzie huyo. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina. Nakataa kwa jina la Yesu. Yes. Nakataa kwa jina. Yes. Oh haleluya. Nakataa kwa jina la Yesu. Hey. Nakataa kwa jina la Yesu. Oh, sasa Lingo mimi huyo. Oh, sasa kutisa. Ah. Hawezekani. Hakuna linaloshindikana mbele za Bwana. Ameshapotea. Huyo hawezi kutokea tena. Kuna siku alijificha kwenye kikombe. Hawezi kujitokeza tena. Sasa baba mchungaji, mimi nikulipe shilingi ngapi? Awala usinilipe ndugu yangu. Huu ni wajibu wangu kuja kutekeleza. Ndugu. Wewe unalipwa na Yesu. Asi tunalipwa na Yesu kwa sababu. Sawa bwana. Bwana na maneno huyo. Sasa karibuni sasa. Sasa hii nyumba bwana mtungaji mimi ninavyoona. Ndio. Kwa sababu nilipanga nyumba nzima. Kwa hiyo mimi naona labda ni kwenye kodi yangu kama nitampata mtu aendeleze kabisa. Mimi nirudi kwa mke wangu. Wewe na mke? Na mke nilimsaliti kwa sababu ya huyu mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye hapa. Kwa hiyo sasa mke wangu inabidi ametoroka nikamchukue kijijini. Pole sana. Ameshapoleka. Nguvu ya shetani hiyo. Nguvu ya shetani imekushawisha nikuja huko. Ukamwacha mke wako. Ila ninachokushauri ndio unaenda kwa mke wako, kumwombe samani. Baadaye mimi naweza nikaja nyumbani na huyo rafiki yangu. Kwa mke wako basi tutamaliza tukafanye maombi hata pale. Sawa. Mimi nashukuru sana jamani, mbarikiwe. Amen. Ingawa maana tukisema la nini mambo ya chakula, ila jini ya pipi. Sawa. Usijali ndugu yangu. Karibuni sana jamani. Haya. Sasa ngoja nitamulia tu mtungaji niongee na huyu bwana. Haya, hamna kazi. Haya. Kwa Nancy. Mimi bwana anaanza akasema nikushukuru sana. Sasa yule mke wangu sisi tulikuwa tunaishi tu. Nilikuwa sina mipango nyingine, lakini mtungaji kanishawishi baada ya kuona suti. Unaona bora nioe, utanifanyia mpango suti. Kwa sababu hiba si utapata zambi baba, yani wewe utaniazimia. Sawa. Sawa. Nashukuru sana baba. Baba nakubwa.